that question. I said the Lord is using Kenya to teach us a lot. Mm. I suppose the prophet is not yet here. So, these tents and those houses also? The houses, I'm not sure. But given the tents are big. Mm-hmm. There's the church. There's the church. Assemble in one place and then we'll take it from one place. Okay. Thank you. Welcome. Thank you. Mr. Cole. Thank you, Mr. Driver. Thank you. Shalom. You have a life now. Amen. Thank you. Thank you. Imekuja kuonekana ya kwamba kuna pastors wetu pia wa hapa Kenya wameketi kwa beach ambayo viko na nguo. Hivyo beach ambayo viko na nguo ni vya wageni wa nje tafadhali.
the visitors, the so-so. This other side we have chairs here. Wasaidieni wageni upande huku mwingine kunazo viti huku. And we have the technicians of those gadgets. They'll help you, they'll help the visitors to adjust to them and to their languages. Pia tunao wana mitambo wa vidude hivyo watawasaidia wageni jinsi ya kutumia. And the translators from those countries can go to the boats. They know what they are supposed to do. Wakalimani kutoka kile kutoka nchi hizo zote mnaweza enda kwenye mabanda ili kwamba mweze mjue cha kufanya. Welcome in the house of the Lord. Karibuni katika nyumba ya Bwana. It is mighty, mighty, mighty here. Ni kuu, kuu, kuu sana hapa. Welcome visitors, welcome. Karibuni wageni, karibuni. To this mighty, glorious conference of bishops, pastors and ministers of the gospel. Katika kongamano hii kuu la maaskofu, wachungaji na wahuduma wa injili. This is the fifth international conference. Hii ni kongamano la tano la kimataifa. Of bishops, pastors and ministers of the gospel. Na maaskofu, wachungaji na wahuduma wa injili. From all over the world. Kutoka kote kote ulimwenguni. Welcome. Karibuni. Thank you.
Hallelujah.